Uhali gani mtazamaji wa YouTube channel ya East Africa Radio? Karibu sana. Leo ikiwa ni Oktoba 7, 2020. Mimi naitwa Arbogasti Mialuko. Karibu tuweze kukabarisha yale ambayo tunayo kwa hii leo. Na taarifa kubwa ni kuhusiana na simu ya JPM, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambaye amempigia aliyekuwa mbunge wa Kigoma mjini ambaye amemaliza muda wake na sasa pia anawania ubunge katika jimbo hilo kupitia chama cha ACT Wazalendo, ambaye pia ni kiongozi mkuu wa chama hicho, Mheshimiwa Zitto Kabwe, ambaye alipata ajali jana jioni. Na katika ajali hiyo alikuwa na watu wanne ambao wote walitoka salama, japo yeye alipata majeraha na akaweza kukimbizwa hospitali kwa ajili ya matibabu. Sasa leo asubuhi imetoka taarifa kupitia kwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa, ambaye yeye ameeleza kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amempigia simu Zitto Kabwe na kuweza kumjulia hali. Taarifa hiyo inasema Rais Dr. John Magufuli amempigia simu na kumpa pole Zitto Kabwe aliyepata ajali ya gari jana mkoani Kigoma. Amemwombea heri ili apone haraka na pia amewashukuru madaktari na wauguzi wa kituo cha afya cha Kalia na hospitali ya Maweni kwa matibabu waliompa. Hiyo ndo taarifa kutoka kwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa, ambayo inaeleza kuhusiana na simu hiyo ya JPM kwenda kwa Zitto Kabwe, kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo na mgombea ubunge wa jimbo la Kigoma mjini, ambaye anaendelea na kampeni zake. Lakini hapo jana Oktoba 6 alipata ajali ya gari na wenzake wanne ambao walitoka salama, na yeye akakimbizwa hospitali, anaendelea vizuri, na hizo ndo pole ambazo amepewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya salamu ya Rais Magufuli kwenda kwa Zitto Kabwe kwa njia ya simu, sasa tayari Zitto Kabwe anasafirishwa kuja Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu, ambapo asubuhi hii amewasili katika uwanja wa ndege wa Kigoma tayari kwa safari hiyo ya kuja Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu zaidi kufuatia ajali hiyo ambayo alipata jana pamoja na wenzake wanne ambao wao walitoka salama na yeye kupata majeraha. Kwa hiyo matibabu zaidi watakuja kupatiwa jijini Dar es Salaam, kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na ACT Wazalendo, ambacho ni chama ambacho Zitto ni kiongozi mkuu, ni kwamba anakuja Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu zaidi. Kama unavyotazama video hiyo, Zitto Kabwe ndo anafika kwenye uwanja wa ndege wa Kigoma kwa ajili ya safari hiyo ya kuja Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu zaidi. Endelea kusubscribe na kuweka notification ili uwe wa kwanza tunapoweka taarifa mpya. Mimi ni Arbogast Mialuko.